wauza hapo that they are also legit. Zaidi ya mashabiki 200 wa klabu ya soka ya Arsenal mjini Kericho wamechangia viti 150 kwa kanisa la Injili la Emmanuel Afrika kwa maandalizi ya maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa hilo. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Arsenal tawi la Kericho, Wesley Ngeno, alielezea dhamira ya klabu hiyo ya kutoa kwa jamii. Alifichua kuwa kupitia jitihada za pamoja na kanisa na wafadhili wengine walifanikiwa kukusanya shilingi 375,000 kununua viti hivyo. Ngeno pia alifichua kuwa klabu hiyo imepanga mradi mingine ya hisani katika kaunti ikilenga kusaidia makundi kama vile mayatima, wajane na uhifadhi wa mazingira kupitia programu za kupanda miti. Wesley Ngeno hapa leo Emmanuel HEC tuki donate viti kwa watoto wa Sunday school. Hiyo ni kulingana na ratiba yetu ya kalenda ya mwaka ambapo tunahitajika kuenda kwa kanisa, tuombe kwa kanisa na tupeane msaada wetu kwa kanisa, na hiyo tumefanya leo. Leo tumedonate 150 chairs kwa Sunday school kids, na hiyo ni part of our charity kenye tunafanyanga kila mwaka. Na tunafurahi kwamba umetuletea viti hapa. Kipsigis maana yake ni wale ambao wanazaa, na kanisa yetu tumezaa, tuko na watoto juu ya 500 kwa Sunday school peke yake, na tumekuwa tukikosa viti na Arsenal walipokuja tukawaambia kwamba hitaji letu lilikuwa viti, na nawashukuru sana kwa sababu walikuja pa